Ide. Vegio mono. Akdikon gitari. Reverend Bansi na atugathiria ciage na kanitha wa Macakaya. Atogoria ati wa Kirinyaga, Senator Mirango, Gacheri, MCA witu Magenge, MCA wa Kiruya na Wakanyekeini na nominated MCAs. Na dwaletho mokite ni ndu wa family no ya mwedu neire hana ngai ni mwega na hede ciothe ngai ni mwega ngai ya isiara mwathani agocho amen mwathani agocho ringi amen adu akia mwathi muriega muriega ringi ona ni nodoka ni ndu wa gatheno ikomete haha duka tenwe gwetu hana ndewe showe wa mheshimiwa Mathenge murata witu na wira wake ni warutu haha arari jaba erutite wira muingi muno wa kurera ciana ciake na tucucu urutite wira muingi muno wa Mothers Union urutite wira wa kakigongona giki urajiti wira wa kariko ria kanitha no mentiti andu aingi muno wira ni warutu ni andu akuma kuria mukaro ni andu agukia mwathi na iduo the tuoka kumugira uhoro na kumuhe gitio giake kia mwisho ndoka tondu MC ugwituo Mathenge ni murata wakwa na ni mutongoria wa bata na riria ndiririrwa rirwo ni ucuwe ndauga cuwe ucio hamuririrwo no kondiagaire na kanyaga gucemania nake reke njuke ndimugire uhoro tondu ni amuririre wega ni ukia mwathirire mugeni Reverend Gitari wa Uganda wa makavo ni meda ukuhura ona ni mara nyoni athina muno guku kia mwathi na kia dai riria dari dio ha kia nyaga niyo ya hotere dio muno ni makavo dari na thina muno na assistant chief wa kia mwathi na wa kia dai na twarutaga wira na chief weta go bidan dege mwaura mutigairi kwao ni hali athumaita na family yake ili angiri kuria kiajiro na nitwari na thina munene muno wa makavo kia mwathi na kia dai na ndio kana mathirire ni mathirire kana bado nidira hurana na njohi no muno kati huo nidira rutete wira munene muno wa kuhurana na njohi na nyina agacagwa nake akagaja gucaria mwanashi tusiye hi boy child ari addicted kugaja kumashokia raini na ndio tunauliza wale ambaye sasa wako ile kazi Rigathi Gachagua alifanya mwaka mbili ya kupigana na pombe ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu tafadhali hata kama mtaki Rigathi Gachagua wacheni hiyo kazi yake isimame isaidie watoto wetu ndio todo hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe na tumefanya kazi mingi sana. Na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenisugumzia leo asubuhi. Oh, kiongozi wetu tangu waza kusumbuliwa hii pombe imeanza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi. Msirudishe hii pombe. Ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni ya bure. Kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe. Bibi yake hatumii, watoto wake watumii. So siye munaumiza, munaumiza watoto we. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima. Tupate nafasi. Na hata Bwana Ndegwa Wajiru amesema, hata rais hatuna shida na yeye. Sisi unajua, tunataka tumpatie nafasi. Hiyo miaka tatu, zile ahadi alipeana afanya nini? Atimize, sindio? Ndio arudi kwetu tena, sindio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake. Kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana. Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa. Tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms na coffee bill 2023 iko katika bunge la kitaifa na tulifanya kazi sana na Senator Murango, Gacheri na wengine muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa watumie hiyo speed kupitisha hiyo bila ya kahawa ipitishwe na usiku yako kwa Kenya gazeti na asubuhi rais apelekewe aweke nini
si ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa Mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the coffee bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the cooperative law bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na ndo afara gwedimo shokelie gado ni wira mwega wa kahua murutaga kahua kafara gwe ni kona be mudiri wa Kenya na kumare ya dali guku githoma kianya ka form 1 to 6 na DDU kuma 1989 to 1991 ando afara gwe mukore tumwe na be mu hari wa kahua na wiro shu dira rutaga wa kugeria kuhurana tuone thoko uhoroshi wa higani gutethia ando afara gwe muno ora ne doka no doke no ya ko igo no kira ithare no no na kahua ne kega ke na quality jaga nataka kuhimiza wakulima wetu wa kahawa muendelee kuweka bidii. Iko pesa tulipitisha ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa 7 billion ikawekwa 2 billion. Nauliza wabunge wetu, ile mtisha mlikuwa naye ya kuamuka mapema na usiku kututoa kwa kiti, muende mpiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free. Hiyo tu ni ombi langu. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na deda kumwirado ito mtu kama ke. Utile bule teka kate. Utile bule teka kate. Lili no iturile kate. Na mwekwe ugaga mwiga tunake hoto na shokaga. No mwiga tunajo kumaneka kate. Mtu kage na dhina. Mawakili maito matogole joni Paul Muite na ade wajiru yo maralu tira ila mwega munu na madina abere shiro leo igotine na madhege yo newe wa hadi de shira kirogo ya acha ragia heo besha kirego yo mwanake yo na mwanake wapata munu na mwoko mwenye itinera ona leo niya kirete ikerosha MCA mshalija igete kine na nene ne mwoko mshalija tolo leo niya leo nani diye ne mtu ugulia wa Kenya na ararega kwendia ruriri mbeca mbeca iria ciothe angirendire ni mamilioni ni angirane ngerihu arauga nda kwenda akurugama na kihoto muhurira iruhe MCA mathenge kauru karia gothe akwenda mumurore na ritho ya thani mukumunyitirira eh gasheri uyu gasheri gaka kaito natiri ora nyama igihura mukuha no hakirike na nyingi na nikede tanyoba ito muno na katikia diaruri kagira hairuwa beshirisho the kakwe na katikia tikira yeke nike hewa adwa kire nyagamu hairuwa ni gai ni mwoko menyarara ni mwoko menyarara tukikinya hau agimu wakoshi yoroka wahiti uleota hoya na go lige niti guo ni mwoko alitika na kasheri ni dena mwehoko mwega muno na kasheri uyu ni anyitiriro kasheri well done murago na iwa maundu make ni mucirite ni murikareere ni muko muhe ore arenda niwo mugite bula muheke niwo murago ara me kuria aja murago uyu ni jaba kuria senate arugamine na kihoto mena senator wa Nyandarua na seneta wa Kiambu na seneta wa Murang'a makirega besha makiruga mana nyumba itu andu akirinya hari kura mwahurire ya bata ni ya seneta Murango seneta ya na kura ya gasheri na kura ya mudugu tu mathenge na MCS ya shiagi ni digi kama udu maradireka no guthina ni tukwibanga wega kira tu ya tu kire no tutigetikire kugayukanio tugigayukanio ni twathira
nuoni le turaga yukani ure pidi president ya kaidato abuge itu makoyo makerwo magete kira kuga yukani noki kira kira ageni ene ati wananchi aya kawaida aya meta kwa wajiko manyitani te gutathi miti no mwete kira kuga yukani kwera kuga yukani ate east na west meru ne maregete ebu ne maregete ithuothe twikindu kimwe na kogu mutikage na wasiwasi mutikahure ngoro ithuothe turi andu a ngai na maundu maitu ni mega ngai ni arete ruriru rwitu na tutingiona uru ngai arikuo kogu maundu maitu ni tukubanga wakiri ugwe tu ndego wajiru ndi mucokeria ngatho ni aracirire wega muno na rithi agoka kenda kaundu ni mukamurora ritho riatha ni thoro na kanya re utathire Uni kabe yake ni erewe bora ke toire toire bora moe joke jira nyina ashagwa mugaithia kana bia mugaithia tshoke toire bora moe oka nyina gashagwa bana sifiwe amen otugateri wito na tugateri othe aria mekuo family ya mathenge